Power Dynamo wameyatimba. Power Dynamo wameyatimba, wamejaa kwenye mfumo. Wanachokifanya ni kupekechwa tu, pekeche pekeche. Simba Sports Club moja aba Yellow Power Dynamo moja. Kama mechi kimalizika hivi, aggregate ni 3-3, Simba watakwalify group stage. Anakibiri mali tena, weka tena kulipotina nafasi wase pa aba Yellow. Namna gani Makwanza Junior alipata nafasi nzuri. Makwanza Junior ilikuwa ni almanusra, ujazi lepila kwenye kimia, walikabia kwa macho mabeki wewe kule Msimbazi. Simba wanaambiwa chezeni mpira, anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango kwa Ibra Kredi, anaambiwa wenzake wote pandeni mbele, anaambia wote ya pandeni mbele. Anapiga mpira moja mrefu kule kwenye goko na Kotosi, anakimbilia Kibu Mkadaji Prosper. Kibu na bodi tena kwa Kibu Dennis, anakwenda na mpira Kibu Dennis, anathibitisha uzuri kule kwenye mwamuzi, anasema twende. Haya, Chiboni Kondwani bado imefika tena kwa John Soko, piga mpira uzuri kule kwa mkafuta tena kwa Kondwani. Chiboni bado imefika Kondwani, Chiboni anakwenda na mpira, Chiboni anakwenda na mpira, Chiboni anamisha pande nafasi kwa upande wa aba Yellow, inaingiza majala na mabatizo na mpira kwa nje unakwenda kurusha kwenye katika lango la Simba. Urembele uchese mpira, Muzi anasema mpira utembee. Joshua Mure Mutare baba tiza nipe kibida tena kuzimbwe. Junior Mohamed Hussein anabamba tiza mpira kwenye nje, unakwenda kurusha kwenye katika lango la aba Yellow Power Dynamo. Wanasema bodi liendelee kuchezwa zaidi. Simba wataki masiara, wanakwambia ukicheka na kima utavuna mabua. Afa na lek kuda dadek, ukicheka na kima utavuna mabua. Nachokifanya Simba ni kwa kanga tu moja kwa moja, wanakwambia tutaki kucheka na kima, hatutaki kuvuna mabua. Afa na lek kuda dadek. Mruchese pira tena, anakwenda kurusha mpira kwenye katika lango la Simba, lakini mwamuzi anasema pana, urusha mpira kwenye katika lango la aba Yellow Power Dynamo. Anakibira tena kwa Fabrice Luamba Ngoma katikati Dimba, Kretas Toto Chama Triple C Mwamba Lusaka, anabisha pande kwake Shomari Kapombe, andele kucheza mpira tena kwenye Saido Tima Zonkiza, bado imefika kwake Kennedy Wilson Juma, tabari za mpira utamu kuli kwenye mbetu doke. Sasa show me the way Kapombe, andele kucheza mpira tena kwenye Kretas Toto Chama Chama na pira mbedu cheze pira, anadulisha pira nyuma kabisa kwa mlinda mlango wake Ayubu la Kredi, kutelewa kwa mbedu cheze pira. Wanakuambia ukicheka na kima utavuna mabua. Simba wataki kucheka na kima. Afa na lek kuda dadeki, ya tuende kazi. Kirikata limba tena kumari wanao Joni Soko, miliko pira kwa aba Yellow Power Dynamo. Inatabu nisa pira utamu kuri kuri, ndio tunaendelea kucheza mpira. Inaingiza majalo tena goko na Kotosi Zimwe tena mara imefika kwa Kiwide Somba Udana na mpira tena kusomba Somba Udana. Somba na mpira anaingiza majalo mrefuta Kibu na kwenda na mpira Kibu Mkadaji anatokea mlinda mlango Mwida ni Mwanza. Anasema mpira endelee kuchezwa. Simba inapofika michuano kama hii ya CAF Champions League, wao ndio michuano yao. Yaani wao ndio mageto ni kwao. Hawana baya. Yeni Simba kuingia group stage ya CAF Champions League, hawafanyi shughuli, hawafanyi kitchen party, hawafanyi send off, wala hawafanyi sherehe, kwa sababu ndio michuano yao. Ndio michuano yao. Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Simba. Kibu Mkandaji Dennis Prosper anakwenda nje. Kibu Dennis anakwenda nje. Na Sadio Kanuti Putin anaingia kwenda kuongeza nguvu katika eneo la kiungo. Wanataka kwenda kugawa mafuta mafuta. Kusawazisha kasawazisha Simba, lakini kununa na nuna mwafula. Kusawazisha kasawazisha Simba na goli karuhusu Power Dynamo, lakini ananuna mwafula. Wenyewe na Simba wanakwambia
hawafanyi kitchen party, hawafanyi send off, hawana chochote wanachokifanya kwa sababu ndio michuano yao. Anasogea mpira tena kwa haya. Tadika Deli ile mpira kwa nje. Mbuzi anasema mpira kurusha kule katika lango la Simba. Mbuzi anasema mpira kurusha alikwenda kufanya madhambi. Alitabikiwa Leli ni Francis Zulu. Cheza laka laka tena kwa ndibo Boyeri. Boyeri na mpira Boyeri. Boyeri anaingiza majela kama mlinda mlango wa Black Red. Anakamata mali mlinda mlango wa Black Red. Dakika ni 70 na 6 hiyo. Simba 1 Power Dynamo 1. Wanasema tucheze mpira. Goli karuhusu Power Dynamo anayenuna Mwafula. Nanuna nini? Acha roho mbaya. Punguza kijiba cha roho. Utakuja kufa na masononeko. Mpate wote, sio upate peke yako. Roho ya korosho Mwafula, punguza. Punguza povu. Na kwa kuna kotose tena. Mpira toro nje na kuna kurusha kwenye katika lango la Aba Yellow. Anakwenda kurusha pira Mohamed Hussein Shabalala. Kocha wa Power Dynamo ameshika kiuno, anaambiwa msingi kiuno. Endelea kukishika kiuno hivyo hivyo. Na goko na kotosa na kibiro na mpira tena. Anaambiwa Sedoti Mazonkiza. Ulicheza madhambi na nifere kwa upande. Inakuwa nifere kwa upande wa Aba Yero Power Dynamo. Anakibira mali tena kwaya. Madhambi yanafanyika, mwamuzi anasema ika mpira hapa. Andy Boyeli. Anaambiwa ulicheza madhambi. Na kadi manjano inatoka kwa Andy Boyeli. Dakika ni 77 hiyo wantewa. Andy Boyeri anazawadiwa ya kadi ya manjano. Anaambiwa ulicheza mchezo ambao si wa kiungwana. Anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango wa Yubla Credit. Dakika ni 78 anapiga mpira moja mrefu kwa kweli ya Yubla Credit. Ngo kuna kotosa na kibida mali wili somba somba unana. Ndosha mpira katika tare ndio kucheza tena kwa Fabrice Ngoma. Weka mpira kwa deep freeze side na kuna mpira side na kuna mpira huko chini. Zero Timba Zoki za mamuzi anasema hii nimeiona. Na ipiga foul kwa katika lango la Aba Yellow Power Dynamo. Mamuzi anasema nimeiona. Anaambia weka mpira hapa. Alikwenda kucheza madhambi yale. Alikwenda kucheza madhambi. Lionsi Makwanza Junior. Lionsi Makwanza Junior alicheza madhambi na mwamuzi anasema hii niliona. Anakwenda kupiga follow ni Kretas Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka. Power Dynamo anataka kufanya mabadiliko. Power Dynamo wanataka kufanya mabadiliko. Saa 12 jioni tutaleta matangazo ya mchezo mwingine kati ya Future dhidi ya Singida Big Stars. Pira mabaya tena kwa Shomari Kapombe na Chafford ndio shabiri katika tari. Anaweka tena kwa Sadio Kanuti Putin. Anawekwa chini Putin, mwamuzi anasema nyanyuka todoke. Boyeri anakwenda na mpira, Boyeri anakwenda na mpira, Boyeri anakwenda na mpira, Boyeri Boyeri. Ndipo Boyeri atoa pasi Gimbi. Kibida tena kwa Kennedy Wilson Juma. Giza cross moja ndefu ndio tena kwa haya. Boko na mpira tena kuboko na kwenda na mpira goko na kotosi. Boko na mpira. Boko boko, boko na mpira. Boko na mali, boko boko. Aregusa tena. Kapombe Shomari. Shomi thwe Kapombe. Giza cross moja ndefu kule kule kusini mwa uwanja kwake Kretas Chota Chama. Triple C Mwamba Lusaka. Saido Chama na mpira mwacha tena kuili somba somba udana. Atende kwa Chama na kwenda Chama na kwenda Chama Chama. Aa, Chama. Tuo pasi mbovu kwenye Kretas Chota Chama. Ulipira ulikataa kwenye mguu wake. Goko na kutoza tena kwa Sadio Kanuti Putin. Anajele kuchona tena kwa Shomi Thwe Kapombe. Kapombe na msogeza mtu na mbia todoke sasa Kapombe na mpira. Kapombe jana kuchana tena kwa Willy Somba Somba unamgusa tena Kapombe anakwenda mpira. Kapombe anaingiza majao. Boko anakwenda mpira tena boko anakwenda boko boko. Boko na mali boko anakwenda boko. Ala boko kibira tena kwa haya. Mpira kwa nje anakwenda kurusha kwa katika lango. La Aba Yellow Power ndani ya dakika 10 zimesalia. Dakika 10 zimesalia kutamatisha safari hii. Ya dakika ya 90. Mabadiliko yanafanyika Mulombwa Mulombwa. Mulombwa Mulombwa pamoja na Kenya Arangia
anakona nje Joshua Bure Mutare na Mulombo Mulombo anaingia. Mulombo Mulombo na Ngenya wanaingia kwenda kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji. Sefasi Mulombwa amegeuka nafasi ya Lionsi Mwanza Makwanza Junior. Dakika ni 80 hiyo. Anakwenda kurusha mpira Shomari Salum Kapombe. Cheza lakalaka tena huku. Tabadilisha mpira utamu kwa Kesadio Kenuti Putin. Anabamba tisa mpira toa pasi mkaa Geoffrey. Geoffrey Ngwenya. Anapoteza mara imefika tete dika deli. Kibira tena Kesadio Kenuti Putin machetele kwa Fabrice Luamba Goma sasa. Goma Fabrice. Jire kuchetele kwa Kapombe Shomari. Shomari Kapombe nagusa mara tena kwa Kesadio Kenuti Putin Fabrice Ngoma. Chana chana kwenye Sadio Kanuti Putin. Sadio anamisha upande uzuri kwenye kwenye kwake Kretas Chota Chama. Chama na pira chana kwenye Chama na kwenye Chama na kwenye Chama na pira. Chama na mwache chana kusimwe Julia Muhammad Hussein. Kretas Chota Chama. Triple C Mwamba Lusaka kaiwe kamari. Haya Chimalon Fondo. Fondo kajari kuikefu ni pira kwake chana kuhili somba somba udana. Chana chana kwenye Fabrice Luamba Goma. Goma Fabrice. Sadio Kanuti Putin. Jere kuchana chana kwenye hili somba somba udana. Tabele sapele utamu kwenye kwake Shihaya. Kapume chana kwenye Chimalon haya. Somba na kuna pire, somba na kuna pire, somba na kuna pire, somba, somba. Somba na kuna pire, mchere, ah, somba, mwe, namna gine tereko, somba, somba udana. Leta utoto mwingi. Leta utoto mwingi. Wili somba udana, ngini somba jalo tenaku. Anayo tena pire uzuri, Shima Lonfondo. Tena tena kuna Fabrice Luamba Goma. Anayikatamani kwa wili somba udana. Udana, hey, somba, somba udana, hey. Zaido ni kuisha fungua. Ilikuwa ni kitendo chae kuweka tule pase moja kumoja. Lakini, taka kuleta ustaki dogo. Zimbwe Chimalon Fondo anamisha upande katika tena matena kwake tena kwa haya Sadio Kenuti Putin anamisha upande kwake tena kwa Kapombe Shomari tena tena kwa Sadio Kenuti Putin. Sadio natoa pasi mbovu mno na bado cheza pia tena kwa Geoffrey Ngwenya anamisha upande utamu kweli kweli na kimbele tena kwa Mbeto Doke sasa safari na muziki na kwenye mpira tena kwa nje muzi anasema mpira kurusha kwa katika lango la Aba Yellow. Muzi anasema rushe mpira kwenye katika lango la Aba Yellow. Anakwenda kurusha ile mpira. Ni Shomari Salum Kapombe baba Esther. Anaambiwa anzishe shughuli baba Esther. Cheza laka laka tena huko haya. Papa Jora Foboko anaweka chini. Muzi anasema mpira kurusha kwenye katika lango la Aba Yellow Power Dynamo. Kinachohitajika ni group stage tu. Simba anachokitaji ni group stage tu. Kapombe Shomari jile kuchana tena kwa Boko. Anaingiza cross moja ndefu kwa Nikoli Mtafuta Kretas. Chota Chama nagoku na Kotose na iwai tena kwa haya. Zimwe Jude Muhammad Hussein jile kuchana tena kwa Kretas. Chota Chama kaigusa mari. Fabrice Luamba Goma. Goma Fabrice jile kuchana tena kwa Chimalon Fondo. Goma Fabrice. Fabrice Luamba anamisha upana jile kukefu mpira. Ina kundi cha mtoto katikati ni mchezaji kwa Geoffrey Ngwenya. Anacheza tena kwa Mbeto Doke sasa kwa Katembo. Katembo Sefas. Anaangalia cheza na nani tena? Babana kweli kweli. Jile kusuka na pira tena kwa bado. Goma Fabrice. Anachezeshwa Safa Mwege. Inamisho majalo tena goko na Kotose Chimalon Fondo. Kimbele pira tena kuili somba somba udana sasa. Somba na pira kaukata mali kwake Kretas Toda Chama. Haya, Chama na pira tena kwa Chama na kwenda na pira, Chama na kwenda na pira. Chama kaukata kwake Papa Joe Rafael Boko. Chana chana kuna Saido Ntiba Zonkiza. Saido goka pira uzuri kweli kweli mali imefika. Zimbwe Jude Muhammad Hussein. Zimbwe Zimbwe jile kuchana chana kuna Saido Ntiba Zonkiza. Chana chana kumado Zimbwe Junior. Giza cross moja ndefu mno mbele ya kuna mtu jile kuchana nyeza Sadio Nsoko. Uliko pira kwa pande wa Aba Yellow Power Dynamo na mwingizo majalo. Utulifo kutosha kweli kweli ukuta ya hiriko. Chimalon Fondo fanya kazi kubwa kweli kweli ngiza majalo goko na Kotosi. Mbele ya kuna mtu pira kuna nje na kuna kurusha kwenye katika lango la Aba Yellow Power Dynamo. Wana pambana kweli kweli. Simba Sports Club. Kama matokeo tamalizika hivi basi moja kwa moja Simba atafuzu group stage ya CAF Champions League. Paka sasa aggregate ni 3-3. Naambiwa bodi endelee kutembea. Chana bila utamu kweli kweli. Goko na Kotosi Boko anathibitiwa. John Soko anaingiza majalo. Kimbele tena kwa haya. Watafanya nini tena kwa bado miliki wa pira hadi wao. Natabadilisha bila utamu kweli kweli. Geoffrey
Gwenya. Gwenya anapenda tena kwa Geoffrey Gwenya. Gwenya anapenda Negrisa Majalo. Bado imefika tena kwa Ndebo Yeri. Anaitabiri sasa utamu ifika tena kwa Kapombe. Taka kuleta masala Kapombe. Ducha katika tena tena kwa Chima Lolfondo. Anakibele mari tena kwa Mamuzi anasema twende. Wili Somba Somba Udana. Somba Somba Udana anawekwa chini. Mamuzi anasema nini? Twende Chama. Eh. Wili Somba Udana ana utoto mwingi sana. Anashindwa kufanya maamuzi sahihi. Ana utoto mwingi kulikweli. Yuko chini. Anakwenda kuchukua pira mlinda mlango. Eh, Ayubu la Kredi. Wakati wenzake wanaanzisha move ya haraka kwenda kutafuta bao, Wile Somba Udana anatulia na mpira. Anapaka paka rangi. Na sasa wenzake kikukuta wanakutana na wewe. Wanaenda wanakugusa, wanakugusa na kugusa tena. Ambio bodi liendelee kuchezwa. Na kwenda kuchukua pira mlinda mlango Ayubu la Kredi. Arandio wenzake wote pandeni mbele. Dakika ni 86 hiyo. Dakika ni 86. Ayubu la Kredi anaambiwa bodi litembee. Napiga pira moja mrefu kule kwa Ayubu la Kredi. Tena tena kubado Shomari Kapombe na toa pasi mkaa. Baba tena bila kwenda nje na kwa defender tena kwa upande wa Simba. Taratibu anakwenda kurusha pira Shomi Dhoi Kapombe. Shomari Salum Kapombe anakwenda kurusha mali ile. Cheza laka laka tena uzuri kule kwa goko na kutosa na poteza ile pira. Andy Boyeri. Boyeri Andy katikati ni madambi mkwa mbembe tuko hapa. Anapoteza mali tena kwa haya. Wile Somba Udana sasa Somba na pira. Anamwachia Chama na kwenda na pira. Chama na kwenda na pira. Chama na kwenda Chama. Chama na bambatizo ile pira. Namna gani bado tena kwa Chama. Kretas chota Chama triple C. Chama anawacha ile pira na kwenda nje. Ina kwenda fedha kwa pande wa Simba. Ina kwenda fedha kwa pande wa Simba. Geoffrey Ngwenya alikwenda kutoa ile pira nje. Anakwenda kurusha Zimbo Jude Mohamed Hussein. Chana chana kuna Saido. Zimbo Jude Mohamed Hussein. Jana kuchana chana kuna Saido Tiba Zonkiza. Saido na pira macha tena kwa metwende Zimbwe. Saido Tiba Zonkiza na tambaliza. Baba tisa pira kuna nje. Na kwenye fene tena nyingine kwa pande wa Simba. Dakika ni 88 hiyo. Dakika ni 88. Chana laka kachana kuzimbo Junior. Anagisa majelo kwa Papa Jo Rafael Boko na wakabewa ni Frisa. Kaitenga mari. Sadio Karuti puti ni offside. Anambio umejenga kibanda. Sadio Karuti Putin. Dakika ni 88 na kwenda 89. Anakwenda kupiga mpira mlinda mlango Wida Dimwaza. Giza cross moja ndefu kwa kweli Wida Dimwaza. Na goko na kutosi. Wanasema bodi liendelee kutembea. Nasema bodi liendelee kutembea. Na wao wanasema kodi sawa. Wili Somba Udana anapoteza mali. Leta mambo mengi sana Somba Somba Udana. Mambo mengi kule kule Saido Tima Zonkiza. Saido na mpira anajaribu kukata pira kwake Shomari Salum Kapombe. Kapombe Shomari na misho pale kwa Papa Jo Rafael Boko. Chana tena kubado Saido. Kapombe Shomari. Anafanyiwa madhambi Papa Jo Rafael Boko. Mamuzi anasema ipigwe follow kule katika lango. Mamuzi anasema ipigwe follow. Na kule katika lango. La Power Dynamo dakika ni 89 hiyo. Lakini pia vile vile kuna link ya grupu ya Imba na Senedo inapita hapo. Unaweza ukajiunga pia na grupu letu. Anakwenda kupiga foul. Ni Shomari Salum Kapombe dakika ni 89. Shomari Salum Kapombe. Anamwachia Saido Tiba Zonkiza. Laka laka tena kwa Saido. Vile kuchana tena kwa bado. Kimena mali tena uzuri kweli kweli. Shomi Zoe Kapombe anapoteza mpira. Zile dakika 90 za maamuzi zimekata. Zasubiri zile dakika za nyongeza zitakuwa ngapi? Anagilo cha Sendo mwenye kutana haya. Ndio Boko tena jaribu kuitenga mali kwa Kiwili Somba Somba Udana. Somba na mpira kaweka tena Boko. Aliweko chini Papa Jo Rafael Boko. Maamuzi anasema nyanyuka tucheze mpira. Tabari zamani imefika tena kwenye metodoke sasa. Haya. Dakika 4 zimeongezwa. Kutamatisha safari dakika 90. Dakika 4
zimeongezwa kutamatisha safari ya dakika 90. Kama matokeo yatamalizika hivi, moja kwa moja Simba atafuzu group stage ya CAF Champions League. Kwa Tanzania tutakuwa tumepeleka timu mbili group stage, Simba pamoja na Young Africans. Lakini saa 12 Singida Big Stars watakuwa na chana dhidi ya Future, na hapo pia mtapata matangazo ya mchezo. Yuko chini mlinda mlango wa Simba, Ayub Lakredi yuko chini mlinda mlango wa Simba Sports Club, Ayub Lakredi. Mashabiki wa Simba kule jukwani wakufurahi, wanaendelea kufurahi naona kabisa kwamba kikubwa ni kuweza kwenda wanakwambia mashabiki wa Simba kule jukwani kwambia kikubwa ni kuweza kwenda group stage ya CAF Champions League. Yuko chini Ayub Lakredi. Mashabiki wa Simba wenyewe wanaendelea kushangilia kweli kweli, naona kabisa kwamba shughuli imekwisha malizika. Dakika ni 91, dakika ni 91, na pasha pasha Ali Salim Katoro. Wakati na pasha pasha, Ayub Lakredi amesimama, kadi manjano anapewa Ayub Lakredi, na kadi manjano anapewa Ayub Lakredi, anapewa kadi manjano Ayub Lakredi. Dakika 92 hiyo, kule jukwani bashasha imeanza kuonekana.